Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Otos Baleke. Na wameshaanza kona fupi Shomari Kapomba anazungusha kona nzuri kabisa. Oh! Wow, ni Henok Inonga Bakavrane. Anaweka kambana na kwenda pale kumdiaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake. Mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC. Henok Inonga akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu Henok Inonga Bakavrane. Ilikuwa ni free header. Aliluka katikati yao. Akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyapo. Njia za kupita. Juma Shaban. Kwenye pressure Kip Dennis anaweka mguu sasa. Kip Dennis Prosper. Kip Dennis! Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Ni last man. Anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa. Muziki maarufu duniani kote. Dr. Carl Yaucho. Jicho linamshangaa. Mwananzala Hussein Makubi anashangaa. Shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kip Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Shuhudia. Screen protector akaiona jehanamu hapa. Njozi inayotisha. Akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kip Dennis aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni nne dhidi ya mmoja. Kip Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini. Lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu. Ni burudani mitaa ya Msimbazi. Ni chuma ya pili. Ni chuma ya pili. Yanga wanaanzisha tena katikati. Leo